Mheshimiwa Raila alikuja hapa Buhungu na niita ati mimi ni Omondi. Mimi Cleophas Malala nafanana na Omondi kweli? Lakini mimi nimemwambia kwa sababu yeye ni baba yangu na yeye ni rafiki yangu, najua Raila ni rafiki yangu. Nimemwambia hiyo majina ananiwekea ni baraka ananipatia. Kwa sababu mimi kama kiongozi wa kitaifa nitakubali majina yote. Nimekubali jina ya Omondi ambaye Raila amenipatia. Wakikuyu watanipatia Karanja. Wamasai watanipatia ingine ya Olekina. Wakamba watanipatia ya Musyoka. Hizo majina unanipatia Raila zitanifanya niwe rais wa Jamhuri ya Kenya kabla wewe ukue rais wa Jamhuri ya Kenya. Ama mimi naongea vibaya? Mimi nimekubali baba Raila, asante sana kwa kunipatia jina Omondi ya baraka. Hiyo ni baraka. Ile siku nitasimama urais, niko na uhakika jamii ya Wajaluo yote itapigia Omondi Malala kura.